yaciye mu ndirimbo rusange maneno katika nyimbo amajambo y'Imana yaciye mu bakozi b'Imana babaririmbye katika kwaya twanezerewe cyane tumefurahi sana amajambo y'Imana yaciye ku bakozi b'Imana bakurikiranye maneno ya Mungu ambayo yapita kwa wahubiri wa Mungu cyangwa y'Imana riherutse na ili neno la mwisho aba nuko bahejeje kugabura aba ambao wamemaliza kutangaza amajambo y'Imana yo bahawe n'Imana wamezungumza yale yageza amajambo agiye kuvugirwa hano imbere y'ishengero y'Imana Mungu ndiye anayeleta maneno yanayozungumzia abakozi kanisa b'Imana mwebwe mwese Imana ibahezagire cyane Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu mwebwe mwese mwatanze gutuma bwiza Imana ibahezagire waimbaji mlioleta habari njema Mungu awabariki bwinshi bw'amajambo y'Imana Murongo butunzi bwinshi bw'amajambo y'Imana Upate utajiri mwingi wa neno la Mungu Ukore cyo gikorwa mwahawe bantu b'Imana Kwani kuwa hiyo kazi yo kutumisha wa Mungu Tumwa biciye mu ndirimbo Hiyo kazi ya kuvugira katika nyimbo ni kazi ni gikorwa cyo murongo we na mpemu yera w'Imana Mnatakiwa kufanya mkiwa mwongozo na roho wa Mungu Ukigikura tanga ijambo y'Imana mu ndirimbo Ukitoa neno la Mungu katika nyimbo wabari butumo likura kwiragiza mwese Unakuna eneza habari njema duniani Kwanza sisi tumebarikiwa sana. Wakozi b'Imana baherutse kuvuga ijambo ry'Imana. Na watumishi wanaosema neno la Mungu tunawashukuru sana. Kuri niko bimeze. Na hiyo ndio inavyotakiwa. Yesu ni Yesu. Yesu ni Yesu. Kanda radukunda. Na Yesu anakupenda. Unakwiye kuimukira muri Yesu. Tunatakiwa kuhamia ndani ya Yesu. Ukiye muri Yesu. Ukishahamia ndani ya Yesu. Ukiye muri Yesu. Ukakaa ndani ya Yesu. Umebarikiwa. Ukiye muri Yesu. Ukihamia ndani ya Yesu. Akawana na Yesu. Ukaishi na Yesu. Katika mwenendo wako Yesu alikume nawe Yesu yuko pamoja nawe Ukienda kenda hapo popote unapokwenda Kwa ramate kumaki Kwa sababu ulishampokea Kwa ramate kumaki Washampokea Urambaye Urambaye umevaa Ikidode shochizi na dia Yesu muhuri wa damu ya Yesu Imani hagi chuma hilo Mungu akubariki sana Reka rero baba bamaze kwizera Wewe uliye kwisha amini Uri kwa majambo y'Imana kayati Wewe ungeendelea Mungu akuyapokea. Wewe ungeendelea mufyage sivyo. Unayetembea katika mkarera kwa kile lindi jambo litunaweza tupate neno jingine kwa Yesu Kristo ambacho Yesu agiye kukukorera nanga atakachokufanyia wewe. Kuko tuliona mwese. Kwa sababu tuko hapa duniani. Yesu ndiye tulaiwae. Na hii dunia tunaishi. Ni hasiri wao. Hapa sio kwetu. Ni wacho ndo pesa kwenda twese. Kwetu sisi. Ni Yesu ya kweli. Ni kule Yesu alikotuleta. Ni wapi ndugu zangu? Ni yeye atakachotuleta. Api ndugu zangu ni mwijuru bani mbinguni nubani wa mwese ni yule yeyote umugie umwambie ati twai wacho ni mwijuru kwamba kwetu ni mbinguni ndivyo Paulo alivyosema na nesa mwijuru sasa uko mbinguni tunashika kute tutafikaje ndio tujana ni nani atakayetupeleka tutaruka tuanganye na tujana tutaruka na mbawa wenyewe tutaenda au itakuwaje ndio ndio jambo la imani hilo ndio neno tushaka tunapenda kujifunza hanyuma wize ujua mimi ujua kujana ujua ni nani atakayekupeleka ana jambo la imani hilo ndio neno la Mungu fungue moyo wako kwa imani gandi siko mukitabo mwangalie Yohana intumwa 14 katika ya Yohana sura ya 14 Yohana 14 kumurongo ubanza murongo utangura Yohana 14 kumurongo wa mbere turabandanya tuze gushitsa tushitse kumurongo wa gatatu Yohana 14 kumurongo wa mbere tushitse kumurongo wa 13 Turasoma mwizina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Yesu ni nzira y'ukuri n'ubugingo. Jambo ry'Imana rivuga ngo ndimuhagarika imitima yanyu. Mwizere Imana nanje munyizere. Imuhira kwa data hari amazu menshi. Iyaba atariho mba ndababwiye. Kandi kongiye kwa data nzogaruka kubajana. Ngwaonde namwe abariho muba. Mani habwe cyubahiro. Nitasoma kwa Kiswahili. Mana mm-hmm. Yesu asifiwe. Amen. Msifadhaike mioyoni mwenu. Mm-hmm. Mnamwamini Mungu, niamini ni na mimi. Mm-hmm. Nyumbani mwa baba
yangu mna makao mengi, mm-hmm. kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali, basi mimi nikienda na kuandalia mahali nitakuja tena nikuwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Kumurongo wa gatano, tusimbe kumurongo wa gatano. Toma aramubwira ati, mwami ntituzi yuja, dushobora dute kumenya inzira? Kumurongo wa gatandatu, Yesu aramubwira ati, ni jewe nzira n'ukuri n'ubugingo, ndawushika kwa data ndagize gute? Ndagize gute? Ndamujanye. Ndasoma kwa Kiswahili sana. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na baba, tangu sasa mnamjua tena mmemwona. Imani habwe icyubahiro cyane. Amen. Hanyuma yaba majambo y'Imana yanditswe n'abakozi b'Imana, uyu mukozi w'Imana Yohana intumwa ari muri bamwe 12 bahamagarwa n'umwami wacu Yesu Kristo. Hayo ni maneno ya Mungu ambayo yaliandikwa na yule mtumishi mwanafunzi wa Yesu ambaye alikuwa katika wale wanafunzi 12. Huyu Yohana yahamagawe na Yesu Kristo. Huyu Yohana aliitwa na Yesu Kristo. Igikorwa bakora, bakora igikorwa cyo gusanisenga no kuroba. Walikuwa wanategeneza nyavu. Uyu Yohana yahamagawe na mwene nyina Yakobo. Aliitwa na ndugu yake Yakobo. Kandi bose bari bene Zebedayo. Na wote walikuwa watoto wa mzee mmoja anaitwa Zebedayo. Na kandi hivi Yesu yabahamagara bari kumwe na se. Na tena walivyokuwa naitwa na baba yao walikuwa Yesu aze kuhashika. Yesu alipofika acharara hamagara. Akawaita. Ahamagara Yohana. Akamwita Yakobo. Atibuheru imusi. Kuanzia leo. Nifuatire. Nifuate. Bacha basigisenga ngaho. Wakaacha zile nyavu. Basigasewe iwe ngaho. Wakamwacha baba yao. Bakurikira Yesu. Wakamfuata Yesu. Huyu Yohana. Yara afisi bako likomeye cha. Alikuwa na neema sana. Yara afisi bako likomeye cha. Alikuwa amebana mbalikiwa sana. Yesu alikunda cha. Yesu alikuwa na mpenda sana. Aweshi nawa na kwa Yohana. Wengi walikuwa na Yohana. Nuhu kakao mshikira. Kwamba watakufa hata kufa. Kukuyama limpande ya Yesu. Maana yake kila siku alikuwa karibu na Yesu. Yohana. Na huyu Yohana. Yara vitabu vingi. Aliandika vitabu vingi. Yandika kitabu Yohana ntumwa. Yeye ndiye aliandika kitabu. Yohana yandika kitabo cha mbere cyanditswe kwa Yohana. Akaandika kitabu kile cha Yohana. Yohana kitabo cha kabiri cyanditswe kwa Yohana. Akaandika na waraka wa pili. Yohana yandika kitabo cha gatatu cyanditswe kwa Yohana. Akaandika kitabu cha Yohana. Yohana yandika kitabo gihamaye cyane. Akaandika kitabu cha gatatu cyanditswe kwa Yohana. Kiri muri ibyo bitabo ambacho ni hicho kitabu kihamaye cyane. Hicho kitabu ni kikubwa sana. Yesu akamwona kama Yesu. Yohana alipata shida nyingi sana. Mwami watu Yesu wakati watumishi wa Yesu walivyokuwa na wingi watu warafatwa wengi wakiwa na kabaka na kuwa wakiuawa baba Toromayo walichwa akina Batoma walichwa akina Petro walichwa mwami watu Yesu kwa sababu ya shida ya Yesu kuli waliona ushindi na sababu ya kusema kweli kwanza Petro mpaka Petro wakamfuata wakamkamata baba na kuja kwa Yesu walija wakamwomba Yesu sawa kama Yesu hakada walivyoweka msalabani kama Yesu walivyomsulubisha kama Yesu alikataa akasema mnisulubishe tofauti na Yesu mdinginize miguu kichwa kiangalie chini singerela nani kubambwa kumwambia mnisulubishe kama bwana wangu ndivyo walivyofanya Bartolomayo yatuye imurize nzira naye akafa hivi nzira jumami wa ajili ya jina la Yesu bara mufashe wakamkamata hivyo hivyo bara mumijaguza wakamtesa mumubiri wiwe bara ukatabura wakamkatakata mugamisu kugezaho baka bamunuga mu ntunguru ya mavuta wakamchoma kwa mafuta ya moto akayuka kwa sababu ya kwa jina la Yesu kwa ajili ya kusema ukweli kwa ajili ya kusema ukweli
wacu Yesu Kristo wa Bwana Yesu bararose ingoro wengi walipata shida Yohana ramuzi jama Yohana mwenye kumtumia mtumishi hawakumweka kumwa Yesu kwa sababu Yesu amaze alishasema tora kumsema kuchagua adi kwa mkizinga cha pato alikuwa ametoka katika kisiwa cha pato kwamba wao na baridi mwisho ujimana yeye amuziti walikuwa wameshinda kumwomba Mungu alikuwa amemwona Yesu ukiwa ndani ya Yesu kuli ukawa katika yeye moto mwema usiogope ndugu yangu usiogope yabiwe Joshua aliambiwa Joshua moto mwema na wewe Joshua mrono mose wewe ni Joshua wewe na Elisha wewe ni Joshua wa agano la leo uli muri Yesu uko katika Yesu bingwa kanje hata ukiwa hata ukitapatia yeye wanapata kuroho kibanza ukipata nafasi ukatimamu kwa kibanda muri Yesu ukawa na nafasi ndani ya Yesu umebarikiwa imani imebarikiwa umebarikiwa Yesu anakulinda na kufisarasi hata kabla maadui kufisarambuiga hata wanakuiza mtumwa beza ukishikilia ukigenda na kuenda na habari njema bibilia mwa imani unahubiri watu wa Mungu usiwe mwoga usiogope usiwe na hofu uamini Mungu na wewe mnami mwamini Yesu ndivyo alisema anasema nyumbani kwa baba kuna mambo mengi kama yasingekuwepo ningewaambia nimeenda kwa baba nitarudi niwachukue Yesu asifiwe. Thomas akauliza wapi na kupenda tutajua Yesu akamwambia Yesu akamwambia akamjibu mimi zira nukuri nurugira nkweli na uzima anakwambia wewe mtoto hakuna mtu kama baba nisipompeleka haleluya haleluya baraka baba kwa mwe haleluya Yesu haleluya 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 Yesu tunamwita tunamsubiri Yesu tunamsubiri Yesu ulikuwa kubwa mugwa hata kama amefanya vyote hata kama amejulumu umeenda sirucha hata kama unaona kesho akukutafika Yesu anakupenda ndio natwinjire muri chagi hugo baka tutakapofika katika ile nchi chagi hugo katika ile nchi chagi hugo chamao ile nchi ya amani nchi ya mbinguni hakuna mambo ya mvivu hakuna uchungu utasubira kuboneka na uguhiga tosubira hakuna atakaye kuwinda tosubira kuboneka hakuna atakaye kuwinda hakuna adui atakaye kuwepo hakuna adui atakaye kuna magonjwa tena tulikumwenda Yesu tutaishi na Yesu milele tutakuwa na Yesu tutakuwa na Yesu tutakuwa na Yesu watakuwa wanaimba basi tutakuwa tunaimba ndiguliye pia utalama ya uimbaji utaimba kuna mbinguni Mungu akuchukuzwe sana Yesu anasema neno hivi usihofu umwamini Mungu umwamini Mungu sana kazi ya Mungu tulikula kwa chochote Yesu anachokifanya chochote anakiandika mbele ya jina lako mbele ya jina baada ya mauti chochote mosera baada ya chochote endelea ndugu yangu endelea ndugu yangu nao mbele na maho na maho hata kama bila kuna mimba utahubuta kumia unapita katika moto utaumia Bwana sifa chane simama kazana sana kubera bimana ndugu zangu takatifu ndugu zangu takatifu mitego ni mingi sana mitego baba sasiri imana mitego ni mingi baba kotiri imana na katika watumishi katika wale wa kanisa katika waimbaji watu wa kanisa wanaume na wakonga wanaume na wasichana wanaume na wakonga
imitego ni myinshi cyane mitego ni myinshi mitego ni myinshi mitego yose hata kama mitego songa mbere songa mbere songa mbere endelea mama endelea mama mitego yote ukiwa na imani unaweza kuizera nimemchanganya mwenzangu teruji mbere cyo cy'umusaraba endelea mbere teruji mbere cyo cy'umusaraba Teruji mbere songa mbere Teruji mbere songa mbere Yagire ukutwara igicuba cyawe hakuna asigaje kugana na tajirako Nokubwira mu binyongoshwa hasigye mbere kuzana na dabanya shetani Mwambie ondoka shetani ondoka shetani ondoka shetani Acha kuvumwa ulishalani Tunajua washizwe tunajua ulikomoshwa ni katika moto wa milele na mimi najua nakuuliza uzuri Ni mbinguni ni mbinguni imani ni Mungu atukuzwe sana kwa msalaba ndugu zangu kwa msalaba ndugu zangu katika msalaba lazingeenda mlikomora tena angalia hizi njia mnaunga yarotembea mnaenda Yerusalemu haleluya senda na sidi ya baye Yerusalemu senda na sidi ya baye Yerusalemu senda na sidi ya baye Yerusalemu haleluya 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 Urakoze asante Yesu asante Yesu asante Yesu urakoze asante Nituhagarike mitima yacu asante kutuelewa kwamba tusiwe na hofu Yesu anakukunda Yesu anakupenda Yesu alikumwe na Yesu yuko pamoja na Ndiye niwe muungere wao na ndiye mchungaji wako anayekuchunga usiku na mchana mapepo hawawezi kukugusa mapepo yanatembea kule katika nyumba yako unyoka nyumba yako katika moyo wako bwana kuta kuna ukuta ukuta kuna ukuta unaenda unatoka kama unarudi unarudi salama shetani kama rama anapata ndugu yangu ndio kutendwa mkwanizi ndio kutendwa mkwanizi weheshimikize juti ya musalama njia ya kushinda huyo adui njia ya kushinda huyo adui ushike ushike msalaba kutenda ushike msalaba njia ya kushinda huyo adui ni maombi kusenga kusenga maombi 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 Mushemiri bana ushukuru Mungu Mushemiri bana ushukuru Yesu alikumwe na Yesu yuko pamoja na anakwambia kumtuma wao usihofu bana mbwaamini Mungu nami uniamini nyumbani kwa baba kuna majumba mengi mbadabambie kama hayangekuwa ningewaambia naenda kwa baba nitakubaja nitarudi ndawaacha bali home ndiko na uniamini Mungu atukuzwe sana Yesu bani hagi chuhairo Mungu atukuzwe sana bani shigo hejuru Mungu atukuzwe sana msalaba ndugu yangu msalaba katika msalaba ngerekane ngoja tuende jambo tuangalie neno jingine yani na Paulo ni neno la ndugu na Paulo ishengero vya mu Filipi ndio neno la ndugu wa Filipi ishengero vya mu Filipi gatatu kumurongo wa 2221 gatatu ba Filipi urahabona icyete Paulo yandikiye ishengero Je muri Filipi uyu munsi cete kirandikiwe abera b'Imana abera b'Imana nibo mwebwe bantu b'Imana nyeri wa Filipi wa Filipi sura sura ya 3 musitari wa 20 na wa 20 hadi 21 haleluya asante baba asante baba asante baba asante Yesu ah asante Yesu ya 3 20. Ndiyo, hadi 21. Jina la Yesu. Amen. Kwa maana sisi wenyezi wetu mbinguni. Endelea. Kwa maana sisi wenyezi wetu uko mbinguni. Kutoka huko tena tunamtazamia mwokozi, Bwana Yesu Kristo. Amen. Nani mwingine atusome kwa lugha kirudi? Mwalimu tusome. Shida moja, moja moja. Mali. Atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu. Kwa uweza ule ambao kwa huo uweza hata
kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Amen. Mungu akubariki sana. Tunahitaji wa lugha ya Kirundi au Kinyarwanda atusome. Eh. Your Peter's umukiza zoba. Mhm. Iwe mwami Yesu Kristo. Mhm. Azo imbiri mbiri. Mhm. Yuko fafara. Yegome. Yegome. Ishanyo, ishanyo. Umukiza biwe. Eh. Ukufise, ukufise ubushobozi. Eh. Ubashisha kugira ngira byose. Amen. Amen. Imani hagicuba iro cyane. Mungu yumukaza wa Imana. Nuko yandikse ikicheke umuntu yandikiye barua hii akabadurisha ari wandikiye ari karabahumuriza akaba nabandi akabambiye yandikire ikicheke ari pokandika barua hii akabandikiye watakatifu kulikuwa ari hasi mu musarara kulikuwa na madini musarara Bakwanya dakiza walikuwa na bakwanya bakwanya bakabasabirima walikuwa na watesa watumishi wa Mungu bora ni wanaze kwimurwa wale waliokuwa mehamishwa walikuwa na waandikia akija baharugo walikuwa barabarwani wale wanawapiganisha wale ni maadui wa msalaba na wayishiramwo adaya kawemo akijijwe akawaambia wale waliokuwa kwa mrongo wa Kristo wale watisha waliokuwa akawaambia wale watakatifu Ada ya kadiweka akawaambia sisi wetu ni mbinguni ndio kwetu mukiza tunaosubiri wokovu wetu umbera tuliba ndugu zangu watakatifu ndiye atatubadilisha miili yetu miili dhaifu miili dhaifu na baba rupisa pia tutavalishwa utukufu wa Yesu tutafanana na Yesu haleluya haleluya Imana ni imana kwe Mungu ni Mungu Fizikiro chuti yumusara Mungu analeta tumaini Na ulikula ruha Hata kama unachoka Unapanda Unapada na kushuka Nilima na kutabende Unafanya kazi ya Mungu Unafanya kazi ya Mungu kanisani Ulikula mikono raha na mwese Unafanya kwa duniani Na kuambia Yesu na wala kugie Yesu na inakuambia Mwahi wachu ni mwiju Sisi kwetu ni mwiju Naji wachu ni mwiju Sisi kwetu ni mwiju Mungu kusaidie Tuzo hindu wa Tutabadilishwa Mili yachu yikiru Mili idaifu Unagenda na konye Unaenda Unapapashida Kwa tabu Oh Yesu Ara kuona chuti yumu Yesu na kuona ndugu yangu Ugie kutoshikia chaji hugu Utakapufika katika ile inchi Sizoba tsinzo Hallelujah. Mbani tufashe chana. Mungu tusaidie. None se twitegure gute bantu ima. Tujiwandaye. Reka tumaririre jambo. Ngoja tubarizi. Yanditswe nuko. N'uyu musazi w'Imana yategetswe n'Imana. Ngo ivyo nkwereka byose uvyandike. N'uyu Yohana nyene. Ngoja tuangalie kati ya kitabu cha Yohana. Eh mu gitabo cy'ivyahishuriwe Yohana nyene. Vyahishuriwe Yohana. Katika kitabu cha ufunuo wa Yohana. Eh ko mvyahishuriwe Yohana. Vyahishuriwe Yohana. Igice cindwi ya igice cindwi tuce duheza tunyarukiriza soma mu giswahili na mu kirundi itasoma katika jina la Yesu kwa Kiswahili yes mm. Baada ya hayo nikaona natazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu ndio watu wa kila taifa na na kabila watu Watu wa kila taifa na kabila. Ni nchi gani ametaja? Ni kila taifa. Ya kila taifa. Lakini ni taifa zote au ni wapi huko? Kila taifa. Kila taifa na kabila. Endelea sasa. Na jamaa na lugha na wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele za mwana kondoo. Wamevikwa mavazi meupe. Haleluya. Wana Amen. Matawi ya mitende mikononi mwao ndio wakilia
kwa sauti kuu akisema wokovu na Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na mwana kondoo. Mstari wa 11 na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi wakisemaje na za hao wazee na za wale wenye uhai wane nao wakaanguka kifudifuri mbele ya kile kiti cha enzi wakamsujudu Mungu wakisema amina. Amina. Baraka na utukufu na hekima na shukrani na heshima na uweza na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele. Amina. Da! Amina. Warugo ya Kirunda tusome. Warugo. Eh. Hata leo Mungu anaonyesha kitenga cha pati katika hicho kishesha pati ni vitu vya mabanga mengi alionyeshwa mambo mengi ni vya matekushika yale atakayokuwa na yale kwa bangu imana yale alionyeshwa na matekubibona mengi tulishana tulichira na Biblia wa wale waliofuatia Biblia aliyoyasema kwa imana bali mwijuru alionyesha watu wa Mungu bali mwijuru watu wa Mungu kwa mbingu kwangu akaonyesha yose makabila yote lugha zote makabila yote makabila yote mungu ni machaku bilurago ndugu mwenye ubaguzi una matatizo ndugu ni machaku bilurago wewe ndugu yangu una tabia ya ubaguzi ukabila ni tabia hata kama ni mtu wa machaku ukiwa na ubaguzi wa ukabila una Yesu nakwende Yesu akubali ingeni tumbie hado amoko yose makabila yote ndimi zote lugha zote. Oh, haleluya haleluya mulicho gihugu katika nchi hiyo igihugu chomwicho nchi ya mbinguni igihugu chomwicho nchi ya mbinguni igihugu chomwicho nchi ya mbinguni bali ya mwijuru kule mbinguni kuna mahoro kuna amani ya mokarimo hakuna ubaguzi wa makabila hakuna ubaguzi wa makabila uko sema tumibanda wote watu wa Mungu tunaruhuri mirumwe kwa tutakuwa na lugha moja tunaruhuri mirumwe kwa tutakuwa na lugha moja ugo rurimi lina chali banga chawe hiyo lugha ni siri ya Mungu ni siri na huo burumenya ni banga chawe hata kama unalijua ni siri ya amaze kubika na Mungu anasema kubika mugi yetu soba tuhinduwe bantu b'Imana na tutakapokuwa tumebadilishwa tutavalishwa tutavalishwa mmoja yanga na basi tunatomelemeta tuliko turahimba azima tukiwa tunamtukuza Mungu tuliko turahimba azima tukiwa tunamtukuza Mungu katika chuba hilo ni chuba tunasema heshima ni ya Mungu washa nuke uweza ni wa Mungu ni imani ndio ikandulie zote Mungu ndiye anatoa yote tukubati amina nasi tukisema amina na wewe ndugu msalaba na wewe ndugu ya msalaba roho itegura na wewe ujiandae nuko morayo moko ya tebe ili uwe katika kundi la leo tumalize jambo tukuiandikisha ngoja tukamalize jambo kunyumoto sasa kuiandikisha tujiandikishe mbele ya imani mbele ya Mungu 22 honye ni vyashuliwe Yohana 22 vyashuliwe Yohana 22 kumurongo kumurongo wa 22 kumurongo wa 27 numurongo umwe gusa duce tuheza
nuko nitasoma katika jina la Yesu. Wa mkozi w'Imana wongera udusomere. Na ndani yake hakitaingia kitu kamwe. Kitu gani? Na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge. Hakuna. Wala yeye afanyaye machukizo mbele na uongo. Bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima wa mwana kondoo. Amina. Kandi kuri mwe ubona ko azokera ikintu gihumanya cyangwa ukora inzira akabesha atarabanditswe mu gitabo cy'ubugingo cyawa mwagazi w'intama n'abasereza. Munga tusaje. Amina. Amina. Bantu b'Imana, ndugu wanjye wa musarara, ndugu mutajamo dayimwe na nikore neno kamoja utakata kuvuga ngo ukasema nabikoze ntabi eti nilikuwa sijui. Ehe, Biblia yagirika. Biblia iko wazi ari ya mwijuru kure mbingu mwijuru mbingu na kintu na kimwe hakuna kitu kihumanya kilichodaniwa kichafu abantu babanyari nyoma watu waongo waongo abantu watu ari ya mwijuru huko ndio batoronga hakuna nafasi ariko Biblia natweretse ngo Biblia inatuonyesha akabazoshikayo watakao fika huko ni watu Biblia bitishije kuri cha kitabu katika kile kitabu kirengo cha uzima mbega jutu yu musara we ndugu yangu mbega jutu yu musara ndugu yangu uyu munsi leo uragomba kuyandikisha unataka kujandikisha kuri cha kitabu cha uzima katika kile kitabu cha uzima uyu munsi leo uliteguye uko tayari kuyandikisha kujandikisha wewe wa Mungu wewe ni wa munyari nyomba wewe ni wa Mungu kuri cha wewe unaifanya dhambi wewe musamba wewe Hayo ndio mwege mwese mwiyumvise mbani bampeta gire na wote mwesika mungazi.